hapa leo. Mm-hmm. Experience is the best matter. Mimi bwana ati experience? Wewe uki poem wewe. Ukufanya poem high school. Sasa poem. Mimi tumetoka kinini. Nilianzia kwanza attachment KWS Forest. KWS. Mau Forest ngawa sisi. Hata Kapeto nilikuwa niende nilipona tu kidogo. Ah, ulienda Kapeto? Nilikuwa niende wewe nini? Oh. Hala. Nakwambia chama driver ameshika hivi land cruiser. Mhm. GK 948 Lumakanda. Yeah. Chama walikuwa merescue Simba, kuna Simba wananchi walikuwa wamewawa imewawa. Uh-huh. Wanapeleka Simba nini mazishi. Simba ilikuwa imeolewa. Simba lioness yenyewe lioness. Uh-huh. Dereva anafanya kwa mteremko sio njoo Lumakanda hii mteremko hii ndio toke kwa M-Pesa vile papo. Sasa ikatogaje na alama yako. Lumakanda ameshika. Na stanje naye. Sasa wewe jamani shike emergency, kuna mtoto wa Pedro. Unacho Pedro mmoja mwalio mtoto wa Jiminyu hapa nyuma. Huyu wa jirani yenu. Kupeleka emergency. Ha. Uh-huh. Aje amu. Simba ikaanguka chini. Mimi na zili pasi yangu ni matoke ni matoke ni matoke ni kakuchi hivi. Hii Simba kumbe kwa imekufa mzuri. Hii alama ni yangu. Hii alama ili nipika kutu hivi kaprashi kidoko. Mishitukia mimi chini. Kama zija kule mukate nini, okay. Mukate fule nina nani kwa metembea nayo. Lakini Simba. Hii ni Simba, alama ya Simba. Kwa ni Simba hiko na kidole mnaona na mna gani buwana? Ili nipika brush, kwa ni nini? Iyo nyuani ilifanya paka nyuele kakua white ama minu wana kitu gani? Ilikupaka rangi. Ilikupaka rangi ya white. Wache wone cheo wana. Bwana hii ni ugonjo bwana, hakuna kitu wapa na tuambia bwana. Atatapia wacheo, cheo gani hiyo na stand? Mimi take it. Yeah. Shoot. Take three. Wacha. Take one, shoot. Maremu jine. Wana, imutu bwana. Mimi mijo niziokopi kitu, wache niwambe tu kweli. Kulanga, kulanga hii. Mimi mkawe chakulanyo. Sasa, saidi ya mahindi kidogo. Wewe unaomba chakula ndio sasa una aibu. Nini no. Wewe huko kwenye karisa kwa basi. Kama leta maneno acha basi. Kwanza ulikuwa unaomba nini? Ulikuwa unaomba nini? Ah, wewe kwenda bwana. Hii mawe ilipa, hii miwe ilipanda wapi? Nini kama utaki leta kwani tunakusaidia. Mimi unajua hii miwe hii ya kupanda katikati ya sukuma bwana. Unasikia na test hata sukuma. Waje usiweza kuche. Leo nisikia kwanza tukinje kazi hapa. Hata usiye kuna kitu anaweza kutuambia kweli. Jana. Appetizer ya nini? Nimewatuma kazi mkuje muangalie magari na muangalie makendo yenye yamefanyika hapa tauni. Ndio mnakuja kukula mahindi na unaendeleza story kwanza ulikuwa unasema usiasi kitu gani? Nilikuwa nasema kazi yenye unafanya mkubwa. Kazi tai nenyu? Kamwai. Alene. Ati Elgaro. Yes madam. Kazi nimekuja kwa nimewatuma mkuje mfanye. Kwanza leo mmefanya namna gani? Waiganjo. Yes sir. Ini barat gano nikanyagia? Ulienda training upande gani? Kiganjo. Kiwa training gano nyini? Kiganjo. Kiganjo ndio ulienda eh? Ndio umeambia ukuje unikanyagia hivi. Kalgalo. Yes. Kobro. Hii ndio shita umeniletea eh? Mungu inagoma na unatetemeka umekunywa changa. Uye malazi so? Kitumbo ni tumbo. Ni tumbo. Nimekuja nikaangalia manineni nimeona kwa umbali nikipanda huko juu nimeangalia nyinyi kwa umbali. Tulikuwa tunapanga tulikuwa. Lakini tunapanga. Shida yenye nimekuja nikaangalia hapa kama hii ndio nakuja kukula hapa ndawapika transfer immediately. Yeah. Ako na ule garane kwa vitu report ni. Hii ni police station Juakali. Ambapo haitakani ujinga mingi. Sawa. Nimekuja kuangalia uniform yenu kwanza leo ni reporting date ya kureport kazi. Mahali pa wale huko mlikuwa mmeenda training. Una report kwa ofisi yangu ambayo inaitwa police station Juakali police station sawa yes Jebeta, sir sawa sawa waiganjo yes sir imekuaje mbona hujakata nywele ama unataka kuanza maneno ya ugora ni style eh sawa naona style yako nitakumalizia kwa ofisi eh Jumatatu ukireport ofisi nastaje
Yes. Unabebana na mahindi patela kutembea na sasa wagora wakiingia hapa ndio utalinga na mahindi ama utapiga na miwa? Mahindi unajua ni stronghold. Hii ilipandwa kando ya miwa kipole hata una confuse kani ni miwa kwa imbi. Ni tamu sana hii mahindi. Unaweza wanja. Basi mmoja mwangi taengarani. Kitu ni gripo tena ni kazi. Na nataka nijue size ya kila mtu. Unajua size yako? Inga size ngunge? Unajua size yako? Inapenda nono. Wanono wanono eh? Hii ndio miwa unasema unatumia? Nja kule yako eh? Nataka niangalie uniform yenu by Monday itakuwa imeingia. Na mkijaribu kucheza mara ya kwanza na ya mwisho kuripoti kwa kazi. Ukase? Mkijaribu kucheza mimi nitawapiga transfer moja kwa moja niitao askari wengine wakuja hapa. Yes, maofisa. Mnacheza na kazi? Yes sir. Nikiwatuma mkuje mfanye kazi mnakuja kurandaranda hapa na kugulagula miwa na kupiga. Na kusema wasiwezi kitu gani hapo? Nafikiri sio kusikia ile magazine hino. Maneno yako mimi ndatil na wewe kuanzia Monday nitajua maneno yako. Ama nikurudishe uende Paraguay. Unajua huko? Tenda Paraguay, wewe utaenda West Pokot galgalo. Unajua West Pokot? Jebe maneno yako. Nakutuma uende Baringo huko uende kupatana na matokana huko. Naona maneno anacheza. Na wewe najua nikupeleka kwenu utaenda kuuza miraa. Mimi nitabaki na wewe hapa nichunguze maneno yako. Nataka niangalie niwapime uniform. Unajua size yako? Yes. Wewe ni futi ngapi kupanda juu? Mimi. Ngoja nikupime. Cha maneno mingi. Jebe. Hebu niandikie mara moja. Andika mara moja. Hii ni 32. Sio somaga yeye. Hiki fua kama ya kuku hii. Haona kaaje kama mzuri. Andika 27. Niandike kuku 27. Amna gani andika kifua yake kama ya kuku 27. Kama ya kuku. Hiki una yekae mzuri. Andika 15. Mm-hmm. 15 hawa nafaa na Rashid mzuri. Mm-hmm. Sawa sawa. Mm-hmm. Andika maneno yao. Time is 2. Time is 2. Magula miraa eh. Mbaga unaneneba hapa na fikiri kuleta kuneneba hapa. Kazi kuanzia Monday mtajuta. Ndega 28 42. Fande. Na wewe unajua size yako? Naam, najua fande. Andika yako hapo weka hapo mara moja. Hata ni stutu tu. Za kitabu. Tudu kwa position. Amaja wanga nwa kazi tongeterani. Juakali police station. Tunahitaji kazi ambayo tunafanya seriously. Kuanzia Jumatatu uniform yenu itaingia. Leo ilikuwa siku ya kureport na nimeenda ku recruit wengine. Leo ndio nimeingia mapema, ningeingia asubuhi kabisa ndio nimechelewa kidogo. Lakini nataka nihakikishe kazi kuanzia Jumatatu inaanza. Na mimi nataka kwanza discipline nywele hiyo inyolewe na mkuje mchukue uniform yenu kwa ofisi. Nitaenda kushughulikia leo hiyo maneno. Sawa sawa. Yes sir. Ile kiti itakuwa hapa. Nataka twende wewe na wewe mtapake hapa. Nasikia? Galgalo. Yes, nasikia? Yes. Nastanje? Yes. Mtaenda kwa hiyo barabara muangalia magari ambayo sinaenda hapo. Nasikia inapeleka maneno na inakimbia kimbia na unajua shule imefunguliwa hapo. Sawa sawa. Waiganjo na Jebet mtaenda railways. Kuna magari sinapita railways huko sinapeleka vitu ya Makendo. Nyamaza, keep quiet. Hiyo ni mteko. Mteko gani? Nyamaza nimalize. Munasikia? Hai kazi? Railway na ujaribu akigeru haraka hiyo juju. Kwanza ni mema sene. Koye ut makararam. Nastanje? Yes. Nana mekutuzu. Nikiongea munaongea. Nyamaza, kimya. Ukose? Yes. Yongololi mama je, jita nongololi. You too. Nyinyi mujue kuanzia leo ni maofisa wa Juakali police station. Na kazi ifanywe chinzi inafaa ifanywe. Serikali inatutegemea, serikali ya Kenya mzima inatutegemea tuanze kuchunguza Makendo na vitu mingi ambazo zinatembea tembea huku ndani ndani. Sawa sawa? Sawa. Kwa hivyo nataka niwaambie kazi yako, vitu zako zote ulileta. Documents zako ziko. Nataka kwa ofisi by saa 8, kwa ofisi documents zenu zote nikuje nikakue. Niangalia training yenu. Muli kanyaga baret kweli? Eh? Yes sir. Yes. Hebu yes, piga sir. Salute niangalie. Kergibi yueni nyak pande. Maneno ya tumbo nakwambia utakoma. Na chakula kuanzia kesho ama hata leo. Leo mna report kazi na mmeshaingia kwa kazi, mko kazi tayari. Munasikia? Hii maneno ya kuchesa chesa hii
Leo mutakula lanjenu saa 12 na ni 7. Eh? Nyamasa. Si matumbo itajita ichezi tumukulu. Umesha kula mahindi kwanza wewe nakupea suspension ya siku 3 bila kukula. Eh? Ndiyo. Waiganjo. Yes. Na Jebet. Na Galigalo. Yes sir. Na Stanje. Kuanzia leo nakupea cheo ya kukua kobro. Ya kusimamia hawa wote. Hapo mongea. Nyamaza. Salute. Unasikia? Kazi asibui ipangwe kavula sijaingia. Uhakikishe ofisi kwa sawa. Maofisa wameenda Juakali. Na maofisa wengine wameenda railways. Sawa sawa? Sawa sawa. Kimigo mnye? Mnaongea nini? Nyinyi wote watatu mnafaa kuheshimu kobro. Na Stanje. Afande. Hii mkono unasungusha sungusha ni nini? Bana afande. Unda kurutu? Bati hivi afande. Hata kari dama kukunyo la kengenye. Maneno ya gari la moshi sitaki kujua. Nimewapea kazi huko na ndakuwa na wachunguza na kuwa na wafuatilia. Na hata kubulu atakuwa na wafuatilia. Kwa kazi? Karita genge na wanyo unano kuna ba, na mando na omete na. Kari se kitilo atili yote wa mejo ugiri. Kwa kazi? Na mkukwa kari ya moshi kwa na break. Musuwe na wasiwasi na break. Nyinyi mtakuwa break. Hata yao utaweza kuwa break. Nasikia? Utaangalia jinsi utafanya. Mbaka hiyo gari simami. Sumeenda training. Sumefunzwa jinsi ya kufanya. So umefunzwa? Kuna sawa unaniuliza nini? Kuna klasi kuna nyamaza. Wewe ofisa, kazi yako nataka ifanywe chinzi ulivyopewa training. Sawa? Yes sir. Niko sawa? Uko sawa. Nimeangalia training yenu iko mpofu sana. Ya kuwa kuanzia Jumatatu kazi itaanza. Na nitawapea training kuanzia asubuhi mpaka jioni siku 3 fululizo kabla yes, ya kazi. Sir. Lakini leo ili wananchi wajue kwamba mmereport kazi mutaenda railways na mutapake kwa highway. Sawa sawa? Yes sir. Tuko sawa? Tuko yes, sawa. Nataka nisikie sauti tuko sawa? Yes tuko sir. Sawa. Basi yangu nimemaliza. Nendeni kazi. Nendeni kazi. Sasa wewe ndio unafanya mkubwa anapeleka sisi railway. Sasa railway iko ngo gani? Eh, rela una gasi. Gari ya moshi moja inapita na wiki. Ah, wewe kwenda. Mimi kujenga. Kujenga wewe unasema nini? Hapa tunabaki hapa. Eh, ndio ile gari inakuja kwenda kwa hiyo. Mimi ni zongo, mimi ni fundi hapa na wewe. Sio tayari tungelala tu. Sasa ina kuboeka ina gari. Hata lilikuwa nishasema sasa ina gasi gani? Ah. Ama. Sasa hapa gari ya moshi hata ya kwanza hata ijapita. Waje. Ah. Kama ni gari litani ni gari ya moshi inakuja. Wewe sasa namna gani? Ulisema inakuja moja kwa siku. Imagine moja na hata imepita saa 5 sasa sanga. Waje mko saa itatenye inakuja anga sanga. Sasa unaniongelesha nini? Sasa wewe. Sasa chebe tungoje nikuulize kitu. Wewe mama yako anasemanga yako na msichana? Chebe. Mama yako anasemanga yako na msichana? Si ndio, anasema yako na msichana. Kwani wako asemanga yako na kichana ama mfulani? Eh? Walai belai watu wengine. Wewe hata siungezaliwa tu mkate watu wa kule. Na by the way, Chebet. Eh. Unajua kuna kitu imenisumbua tangu nikiwa nasari. Harakisha ujui chai na city. National anthem waliimba mwaka gani? Ah. Kwani hata na ujui? Si ilimbwa 1994. Ilikuwa hiyo wakati yetu. Eh. 94 ama 64. Iko na shida gani unataka kutunga ingine? Sasa unajua iko ni mimi kuna kitu hapa inanisumbua, unaona? Waliimba wimbo audio. Sasa hiyo miaka yote serikali haijawahi pata pesa ya kutoa video ya national anthem. Sasa unaona hapo ni idea. Eh, afisa, hii kitu lazima tutapeleka mbele. Sasa unajua? Sometimes huwa wanasema hakuna gari moshi, hawa tu ni watu wa kunini. Na ilikuwa nashangaa unajua kuna mtu amekuja chef ni kama gari ya moshi. Sasa unajua? Sasa sometimes huwa tunaonanga watu wa China. Sijui anaunda gari moshi. Unajua ingekuwa mtu kama huyu nani Waiganjo. Unajua Waiganjo ni mtu pesa tu anapenda. Anaweza unda hii nini ya plastic. Watu wanasema pesa saa hii China City. China City kabisa. By the way, Chebet. Sijakwambia. Ujaniambia nini? Sijakwambia story. Unacha kabla sijakuja kazi ya polisi ilikuwa jeshi. Mama yangu. Chebet, tulikuwa polisi. Nilikuwa jeshi nani? Ndipo nikuje kazi. Jeshi sasa unaacha jeshi unakuja polisi. Watu unielewi. Sijui kama unanielewa. Yeye nilikuwa jeshi, eh?
Jeshi gani? Jeshi gani? Wewe mtu unakaa jeshi bwana? Wewe mtu goigoi kai aina hii? Ah. Jeshi la wokovu bwana. Kama si shagini sana hata hivi tu uje polisi imenisaidia. Wale. Yaani jeshi la wokovu ndio wanazunguka uzunguka hiyo barabara wanaambia mimi jeshi la wokovu. Twende. Sasa nikuulize aje na stanje. Huko na miaka ngapi hapa jua kali? Hii jua umeng'ang'ana tu na hiyo miaka yote. Ama uko na miaka ngapi? Ai, mimi nakwambia jua kali police station nimeokopa bwana. Eh? Sasa ndugu wewe tunapiga kazi na njaa hivi. Acha hata hivi. Unajua nilikuwa nakwambia. Unajua nilikuwa nawaambia ile maneno ya biashara mkoona ni mchezo. Unaona mimi? Ni unaona rifaro. Niliuza mtoto imagine. Mtoto ya mtu amezaliwa hapo hapo mimi nikauza. Pesa bwana. Wewe unakuwa na maoni mbaya wewe. Ah! Yaani naume leo menja anatupea maji pale utoe mpango aje kule unaunazo nini? Mimi nilikwambia nani? Angalia hii watu hii. Wanakuja kuleta nini hapa mbele ya polisi? Habari zenu hapana. Eh? Ngocha. Ana hii hapo yo bunu mbe no lim. Yo nini yo ndio rivalan da na nyuna. Ubaru ko ngile po place. Si mali na to po place. Apo apo mali ba kufanya po. Yo tere na to po hapa town ni wapi? Ni sasa hao. Mimi ni usinyere. Huyo ni pipi hapo. Ni valanda ndio mkuja pata hapa town. Nimeambia kuna kitu na to valanda ni maja koko wako nyumbani. Mimi nimesema leo nimeuza ngani yangu. Nataka kuja pale na valanda. Mimi ni valanda. Nimenunuliwa hii. Nimepewa. Sasa hii umenunua pesa ngapi? Si uone tu hii. 500. Wewe mama wewe usisikie vitu afisa anasema. Umenunuliwa ama umenunua ni swali umenunuliwa ama umenunuliwa? Sasa mbona cha kununuliwa unakatakata nayo? Si ni yangu. Ni yako na umenunuliwa. Mnasemaje? Mnataka kuja kukizi mbele yetu hapa ama tufanye nini? Umesikia afisa zina pipi? Ati nothing can ever keep you more. Hiyo ndio nini sasa? Wewe kwanza umesikia huyu mzee, huyu ni sponsor huyu. Mabata tulikuwa tuna shida. Mimi ni tu nimeleta tu nikuja pata mala ndani town. Nimepata tu nimekuja pala ndani. Nimesikia leo natangaza ati leo ni Valentine. Sasa unauliza unatuliza njia sisi. Sasa Valentine iko hapa. Niliona askari nikasema nikakuwa na askari nitumishi kwa wote. Wewe maangalia sisi tunakaa za inpost. Maangalia za inpost hapa ama kwa mgongo wangu imeandikwa wapi? Ngebechige. Mabanda hata siko na magosa gugu. Waje nikwambie. Nilikuwa naomba tu ikuonesha njia. Wewe unatupima imani hapa, si ndio? Huko na IT. Huko na IT wewe? Huko na milk card? Hakuna. Una milk card? Utakula wapi leo? Sijui. Na unatembea na wewe mrembo fanya unatembezwa hivyo unasikia aje ukitembezwa na mtu ana milk card? Utakula wapi? Nitakula. Utakula wapi? Tuko nayo. Ni power place tu peke yake nilikuwa naenda. Wewe uko na watoto rika huyu msichana nyumbani? Sasa boss. Wewe niuza ndani yangu. Sasa nileta koko pale ndani atajua. Koko ajui pale ndani. Nikasema is calling kama mtara ningenyaje kangana ndao. Bani magosa kweli ni maja koko nimesema koko ajui Valentine. Lazima ninyaje ngagenda ndao. Ulisema unataka kwenda wapi? Poa. Hii maana ni toa poa. Unataka kwenda poa? Eh. Unataka kwenda poa, si ndio? Eh. Sawa. Huko wewe ni wewe unajua nyumba 10 wewe. Nasikia tu. Twende. Unaenda poa, si ndio? Unataka kwenda poa? Ndio. Eh, twende. Mata mnaenda poa, si ndio? Nisaidie mama. Twende poa. Naona unaangalia. Yule ndo mtu. Unataka kwenda poa? Eh. Kuja nikuchukue poa. Ati mnataka poa, si ndio? Mimi ni mtu ya kukula. Acha mchezo. Huko na ngapi? Bwana mbaya. Tunaenda tunaelekea kwa mkubwa. Haki si bwana boss. Hata ng'ombe sijafunga ng'ombe. Kuna bia? Ah, sina boss. Una kitu? Haka leo nilikuwa natafuta pale ndani. Bwana tu nimekuja town siko najua hii maneno. Eh, siko najua hii maneno itakuwa hivi. Kocha. Eh? Mkubwa. Habari ya jua za hizi. Uko salama? Mimi nakwambia leo tumeleta maneno hapa. Imagine ifanye umetuweka tu pale mtu anakuja anaanza ana kiss pipi yake hapo ana. Eh? Madarau tu mbele yetu. Hebu enda polepole, hebu nieleze kamili. Mtu ame Mimi nimekaa hapo na Waiganjo kwa junction. Mtu ame kiss pipi ya mtu ama ame kiss pipi yake? Huyu ni sponsor ametoka mkuuza ngano Moist Bridge. Amekuja town amepata msichana wenyewe hapa hivi anakuja na yeye. To make matters nini worst? Anakuja mbele yetu wana na Waiganjo tumepost hivi tunasikia mtu ananyonyana hapa hivi. Kupenduka hivi ni jamaa amenaza mrembo hapa. Na hivyo mmechukua action gani? Chaje nimemleta uangalie utafanya nini? Huyo bibi si wake. Sio hiyo bibi si wake. Huyo bibi si wake. Na nyang'a mwenyewe umenaza eh? Ndio wewe na Waiganjo hapa.
Ezi ni ndio kwa nini kazi tunafanya? Mrembo mwenyewe mwenye alikuwa anaenda naye kwa wapi? Ndio huyo hapa mrembo kucha. Kucha ongea na mkubwa. Sisi tumejaribu aelewi. Itaenda yote. Masema kwa shita wapi hapa? Hii mkwara ndio mmenaza anasikia hapa anakuja kunyonya nyonya watoto wenyewe hapa eh? Unaona taona nega nyonya tena jenga Valentine. Umekuja Valentine? Kwenye ni kipuri. Mimi hata Waiganjo. Enda shughulikie eh. Wewe mata mna umesema unatoka wapi? Shughulikia huyo mtu. Hebu rudi kwa kazi. Unasema huyu ndio mmenasa akiwa na yule mwanamke. Hata nitaka nimrudishe sasa niende. Sasa umefikisha wacha mimi ndashughulika na hiyo kesi. Hebu kimbia enda angalia kazi vile mlikona. Nilikuwa nasema nataka nirudi naye juu hivyo niende nimuwaje huko kwenye lini. Rudi naye namna gani? Umefikisha hapo wacha niandikie statement. Hebu rudi kazi. Sawa sawa. Mkubwa statement yangu. Mkubwa gani? Songa kwanza. Msiana, hebu ingia gari hapa ndani niambie ujinga gani nasikia mnafanya fanya hapa town. Nyang'aa wewe. Mimi ndatil na wewe na uende fungia wewe ndani. Wewe kimbia kazi mara moja eh? Alafu utanipigia kwa ofisi uniambie kazi kwa namna gani? Lakini mkubwa wewe mkubwa vitu unafanya. Hebu kimbia kazi, hebu kimbia kazi muangalie kazi vile iko eh? Nafanya kazi na mimi natumia nyenye lunch. Sawa. Lunch leo iko. Iko lunch. Mkubwa tangu tukuje umeongea. Sawa sawa. Hebu naambia huyo mkubwa wewe na mama. Nasikia watu umepatikana eh? Nasikia umepatikana ugirandaranda kwa hii barabara unaitwa nani kwanza? Imeisha tu hivyo. Unaitwa nani? Juakali kutoka wapi? Hii urembo yako yote ndio unakuja tembeza tembeza kwa hii barabara? Ni baba yangu. Ati ni baba yako? Huyo mtu unashikana naye unawekana wekana mtoma ati ni baba yako eh? Hapana. Wewe naye utakuwa chakula ya ofisa leo. Baba yangu. Ni baba yako? Ulikuwa unafika wapi? Tulikuwa tunaenda huko poa. Poa? Sasa waje mimi mwenyewe tafikisha wewe poa. Tuende kwanza police station huko. Baba yako sio na waswaza amepelekwa na ofisa. Nasikia hapa iko wakwara mbele hapa mtu nimeambia kata hapa mimi nikupeleke na gari. Sawa sawa. Yes, you criminal. Yo kesi mimi nitashughulikia ukikaa mzuri na mimi nitashughulikia hiyo kesi sawa sawa. Mimi nitashughulikia usiwe na waswaza. Unakula na gari. Oh, si yes menja. Yaani vipi yangu nani? Ni nyamaza. Kuna wewe unaweza mimi. Kama unaona una benefit mimi niko naye. Ah. Wewe hata pana. Kitu kama hiyo. Ile ni gari ya moshi. Opportunity ndio hiyo. Watoto wanaendosha wheelbar. Sasa unaona. Lakini wacha niambia wacha bet. Tukishika gari ya moshi hivi, hongo ya 6000. 6000 namba tunalipua hivi. Tunaambia hao mbona wanaendesha tire ya gari ya moshi bila pressure? Kidogo kidogo tunaambia hao mbona headlight haiwaki, indicator haiwaki. Tafutia hao makosa. Mara hao injini yao inatumia mafuta ya taa, inawasha tu taa peke yake. Nene na simigia huko mbele. Sasa gari ya moshi ikifika namna hii chebe. Makosa number 1. Tunaambia hao nini? Kwa nini wanaendesha tire? Pana iko pressure. Ingine tena? Makosa namba 2. Kwa nini gari ya moshi haina indicator? Makosa namba 3. Kwa nini haina windpipe? Windpipe. Si unajua windpipe? Windpipe si nini inapitia chini alafu inazungusha wind, inafanya nini inaenda haraka? Alafu tuseme kwa nini haina aerial? Kitu kingine kwa nini haina goje hii itwaje? Helmet. Si unajua gari ya moshi inafaa kuwa na helmet mbele. Ndio akigonga mtu bana interfere na nini operation nyingine. Tunaona kitu kama hiyo. Alafu tunaambia au kwa kila makosa ni 2000. Jioni si natoka hapa na 8000. Kitu kama hiyo. Chebet. Tunaona na boeka. Acha mimi naenda lunch bwana. Wewe shika nini? Sitakuja sinakuja kutoa. Acha nikule bwana. Kwani nitanteki kwa ulikuwa na pesa? Nani alikupa pesa ya lunch? Wewe acha bwana. Utakuja kwenye promo. Wewe chungia mimi kidogo mimi narudi. Oh, tamanya ngono tahanan ini tuh.